Jamani, mtoto mdogo ajua akiwa na mlezi wake yuko safe, yuko salama, yuko kwenye security, hababaiki, hapani, akijua yuko pamoja na mzazi wake. Kuna bwana mmoja alikuwa akimbilia safari ya ndege, amechelewa, lakini kwa bahati mzuri ikawa ndiyo mtu wa mwisho kuingia, mlango wa ndege umefungwa. Afadhaika, akifika kwenye siti yake akamkuta mtoto mdogo wa miaka 8 hivi. Huyu bwana akaanza kujiuliza kama mtu mzima, mzazi, huyu mtoto asafiri peke yake vipi hapa? Maskini, itabidi nimlinde huyu mtoto. Ndege ile ikaanza kupaa, na baada ya muda sali moja tu kukaja dharba kali sana. Pilot akaanza matangazo, hali imekuwa ngumu, kwa hivyo kaeni vizuri, jifungeni mikanda vizuri, regesheni meza ndani, hewa imebadilika. Vilio vikaanza kwenye ndege. Mtoto akaregesha meza yake, akachukua daftari lake akaweka kwenye paja lake, bado achora akicheka. Wazee wote ndegeni walia na kuomba. Mtoto amwangalia yule babu akilia akicheka, akawa sasa mchora yule babu sasa. Anafungua mdomo wake akicheka. Huyu babu asema, "Huyu mtoto, mtoto nini hili? Watu ndege mzima wanalalamika, walia na nini? Ndege hivi inavyoyumba, huyu hata habari hana." Baada ya muda hali ikatulia, pilot akatangaza, sasa tuko kwenye eneo zuri na karibu twaland. Akashusha pumzi akasema, acha nianze na kijini changu. Akamuuliza, mama, uliona vile ndege ilivyokuwa? Ndio. Umeona sisi watu wazima tulivyokuwa tukilia na kuomba? Ndio. Mbona wewe ulikuwa wacheza tu hata una habari? Yule mtoto akamwangalia kwa jicho la huruma, akatabasamu, akamwambia, pilot anaendesha ndege hii babangu, atanipeleka mpaka nyumbani kwa mamangu.